kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto. I think you have malaria. Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Hassan Ali Joho. I wanna look at you, baby, kidogo, Katerina. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor. The list of my nominees. Get ready. As you're all aware, the list I sent to the National Assembly, I have since amended, so that Roslinda Soipan Tuya is about to go down. Now goes to the Ministry of Defense. Hello. The Honorable Aden Bare Duale moves to Environment, Climate Change and Forestry. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Hello. Hello. Salim Mvuria Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry. Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife. The Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesmus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives, Micro, Small and Medium Enterprise Development, Ministry of Public Service and Human Capital Development. The Honorable Justin Bidan Njoka Muturi, Madam Stella Soy Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts, Heritage. I am still working on the other pending nominees and I will be announcing them shortly. The internet never forgets. Kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto. I think you have malaria. Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Hassan Ali Joho. I wanna look at you, baby, kidogo, Katerina. Our former boss made the mistake. What? He brought people into government who did not believe in his vision. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. So wakakuja wakakoroga serikali yake. What? We cannot make that mistake. And I want to confirm, because some people wanasema oh labda president anataka handshake. Oh, rigijidi hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. He cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who will be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. Really? That would be the, making democracy nonsensical. Why do we go for elections? Kama tunaenda uchaguzi, ati wale wameshindwa, ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusubua raia? Situachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee wa nyumba kumi wagawe viti. Hey, lakini hii Kenya hatuielewi. Munaenda munaambia principal tutaki mwalimu wa chemistry ana misbehave mbele ya wanafunzi, ana kona tabia mbaya, tumtaki kabisa atoke. Principal anakuja anasema huyu tutatoa huyu. Anamtoa, wanamleta afunze hesabu. Oh my god.
sasa wanamuleta yani mnakuja mnasema hatutaki hao wapishi ni wachafu, wanachafua chakula yetu, they are not qualified, hao wapishi watoke. Principal anakuja anauliza, wanachafua mchele yenu, kujeni hapa, kwa nini mnachafua mchele? Pikeni githeri. Pikeni githeri. Sababu mnachafua mchele, sasa pikeni githeri. That is a miracle. I can't accept that. Sasa. Yani, wacha nikuambie. Yani mko na chama yenu, mliunga ka chama kenu kakutoa pesa. Alafu mko na representatives. Mnasema our representatives atupendi vile mnatupeleka. Tunataka kuchaguana tena. Sawa? Alafu our representatives kumbe ndio watachagua. You are deceiving. Sasa au mtaki ndio wanachagua. And guys, leo nimeamua kualeria mtu amepotea kwa hii channel like miezi 5-6 hivi bila kuonekana kwa hii channel. Leo nimeamua nimlete, nimekuwa nikimleta hapo last year na hadi mwezi wa pili hapo. Lakini nimeona acha nimrudishe, nimeona ka story yako nako hapa, and it is very interesting story, and he is the one and only Mr. Kimbi Kimbi. Demo Facebook hata ubina mlise miaka 10 hakuna kikalui itakuwa hapo. Ya pili, hata waweke makeup, labda mpake makaa. Obina ni black, obina ni wale wanaume wanasinda wakifanya mdomo. Unajua mwanaume afai kusinda akilamba mdomo yake. Obina anaweka mpaka Q-tex kwa mdomo. Is he a woman being all a robot? In fact, Obina na ni alien. Na demo Facebook ni ile jini mbaya inaitwa Asmodeus. Oh my god. Demo Facebook hata kule miaka 10 kama mfungiwa kwa nyumba na mahindi. Akule. Yeah. Kitu ya kwanza hata naona. Hata pake makeup inyachukua tu kama blue panda naweka kwa uso hivi. Kitu ya kwanza hata wahi kuwa mrembo. Anyway, but huyo msichana ako na nyota. Umeona ameshikana na Obina na mambo inaenda vizuri wewe. Ako na nini? Nyota. Nyota ya kujanganya watu mabwana. Na mkinionea Steven Letor mwambie saa hii atupandi miti. Saa hii tunalinda hiyo miti. Sijui kama mnanipata. Saa hii sisi sio wapandi. Saa hii sisi ni walindi. Tunalinda hiyo miti. Hiyo miti tumepanda ndio tunalinda. Sasa mambo imebadilika. I love Kenya. I love Kenya. I do really love Kenya. Kenya sijui mtu anaweza hama aende wapi. Wewe unaweza hama Kenya uende wapi? Kenya unajua niliwaambia tu Kenya ni kama ka movie fulani hivi. Yaani Kenya tu ina bamba tu. Kila kitu tu, kila kitu hata kama hatuko sawa tuko tu sawa. Kila kitu ina bamba tu. Kupanda miti, tunalinda miti. Tunaenda studio.